Kwa hivyo kifo kwanza ikakuwa imeondoka. Hizi zingine ziko tu. Yule mtu alikuwa anatengenezea saduku akapigwa transfer. Sasa nimebaki na pesa ya kaburi na picha. Sasa hii itanisaidia na nini? Nikifika huko kuna mahali nilikuwa nimeambiwa niko hapo sell. Ati huko kwa mlima kuna mahali hamwezi pitana mkiwa wawili mkiwa hivi. Mmoja hapa mwingine hapa. Lazima mfuatane kama mmoja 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 hivi. So huyo mtu alikuwa ananiambia ni kama alikuwa anajua huko. So akaniambia mkifika hapo ni kwa sababu huwezi kuwa mbele na huwezi kuwa nyuma, utakuwa katikati. Wewe sika mwenye atakuwa mbele yako. Murolu na yeye itakuwa kama 40 foot. Murolu pamoja. Murolu mpaka huko chini. Yeye hakuwa anataka nikufe. Lakini unajua sasa yeye hana uhai ati ama atachagua huyo ndiye atakufa ama huyo ndiye atabaki. Na hiyo nimekula shida. Kabla nishikwe ni kwa sababu saa nyingine niko nakosa chakula, tunakula milu moja. Lakini siko hii experience shida. Katika maisha yangu kama yale nilia experience katika gereza. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu siku moja nilifikiria venye naweza jitoa uhai. Commit suicide. Ni commit suicide? Watazamaji ama viewers wa ITUGI TV, it's a good day. Tumekuja hapa ili tuweze kushirikiana pamoja. Siku ya leo tuna hadithi ama story moto moto, a very nice story, a very moving story, because iko things that you utasikia hata ushangae. Ni watu wengi wanaoenda jera. Lakini wakienda jera saa ingine uanga hata vile vitu wamestakiwa azikuangi saa ingine zikiwa zao. Lakini I don't want to preempt. Today we want to go straight. Tuko na mgeni maalum atajitangaza, atuambie vile yuko na tusikie ametoka wapi na ile process amepitia ama ile jana amepitia tangu alizaliwe na tangu apate kuwa ameenda jera na vile alikuja kutoka na vile anafanya leo. Kwa hivyo karibu sana. Asante. Kwa ITUGI. Salimia mtu wa ITUGI na tuendelee hivyo. Asante sana. Hii. Watazamaji wa ITUGI TV na wasalimu sana na nawaambia kwamba tunawapenda sana na deposit tuko mahali hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu maisha yangu ama ile jana nimepitia katika maisha yangu. Kwa majina naitwa Crispo Kinothi Njeri. Na niseme tu kwa ufupi, ukisikia katika mila zetu za Ukikuyu, mtu anaitwa Crispo Kinothi, alafu inamalizia na mama yake, I think hapo unajijazia ni mtoto wa single parent. Na nimezaliwa pande ya Nyeri, mahali panaitwa Teto. Nimesoma huko mahali shule inaitwa Huhoini Primary School. Niliingia huko kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 8 nimesomea mahali hapo. Na baada ya masomo, kama kawaida mnajua, ni lazima kuwa na kitu kwa mfuko. Nikatamani pia nami kujitafutia. Na nikaweza kuungana na mzazi wangu Nairobi, alikuwa anaishi Isili, alikuwa anafanya kazi ya saloon. Na nilipokuja Nairobi ni kwa sababu labda singeweza kufanya kazi ya saloon. Nikaongea na yeye, mama yangu nampenda sana, ambaye amekuwa nami siku zote. Na kaniuliza ni kazi gani ningependa kufanya. Na nikamweleza ya kwamba ningependa kufanya kazi ambayo ni ya kuuza nyama. So aliweza kuniwekea kazi ya kuuza nyama. Na nikawa nikiuza nyama. Na kazi ikakuwa inaendelea vizuri. Na baada ya kuuza nyama nikaona imekuwa ngumu kwangu ni kwa sababu sikuwa napata mapato mazuri. Nikaachana na hiyo kazi ya kuuza nyama. Nikaingilia kazi ya hawking. Nikawa nikiuza nikawa nikihook Nairobi.
na baada ya kuhook kafika mahali nikaona si vyema nikue peke yangu na nikatafuta mchumba nikamchukua na tukaanza kuishi na yeye na tukukalia sana Mungu akatujalia na mtoto mwa msichana na maisha ikaendelea na ukaendelea kuishi na yeye nikifanya hooking nikaendelea kuishi na huyu ulikuwa na unapata pesa na nini za kumsaidia niseme pesa nilikuwa napata lakini si pesa ya kuweza kujimudu kabisa venye nilikuwa natarajia nikitoka nyumbani kuja Nairobi lakini hatukukosa tu ya kukula so nilikuwa napata pesa ya kukula na tukawa tu tunaishi tukimngojea Mwenyezi Mungu sio tulikuwa tunamuomba Mungu aweze kutufungulia milango zaidi yes. Na sasa vile mlikuwa mnaishi vizuri na bibi na mtoto na nimesikia story ulijipataje huko jera niseme ni hadithi mrefu lakini ilikuwa hivi baada ya kufanya fanya kazi pia ya hooking na haiko inanipatia mapato mazuri nikaona niache kazi ya kujifanyia nitafute kazi ambayo ni ya kuajiriwa na pia kupata kazi wakati huo haikuwa kazi rahisi so ile kazi ambayo nilipata kwa urahisi nilipata mzee aliyekuwa rafiki yangu alikuwa anaitwa Baba Jerry alikuwa na kazi Zimmerman wakati huo nilikuwa nimehama kutoka Isili nimekuja kuishi Zimmerman na baada ya kupatana na huyo mzee alikuwa foodie so akaniambia tunaweza kuwa tunaenda na yeye na mfanyia kazi ya mtu wa mikono na atakuwa ananilipa pesa kidogo tu kabla nipate kazi mzuri na nilipofanya hesabu zangu nikaona si vibaya ni kwa sababu siko na dawa nyingine kwa hivyo yule mzee akanipatia kazi na tukakuwa tunafanya na yeye na ikafika wakati mmoja ama siku moja tukapata kazi mahali panaitwa Gong na ilikuwa ni kazi ya kwenda kurenovate nyumba alikuwa amepewa kazi ya kurenovate nyumba fulani ambayo ilikuwa inafanywa biashara na tukakuwa tunafanya vizuri na yeye tukafanya wiki ya kwanza tukafanya wiki ya pili na mzee huyu mzee alikuwa anaenda kanisa la Seventh Day kwa hivyo hatukuwa tunafanya kazi on Saturday tulikuwa tunafanya kazi kuanzia Monday mpaka Friday Saturday alikuwa anaenda kanisani pia nami Sunday sikuwa na napatikana ilikuwa pia siku ya kupumzika so tukifanya kazi Monday to Friday tulikuwa tunarudi kazi on Monday tena na kama kawaida mnajua wale watu ambao wanafanya kazi ambayo ni ya mjengo ama ya kibarua ya kulipwa weekly watu huanga analipwa either Saturday na kama amwendi Saturday sisi tulikuwa tunalipwa Friday tulikuwa mimi na yeye alikuwa ananipatia pesa on Friday na akawa akinipea hizo wiki wiki ya kwanza akanipea vizuri wiki ya pili akanipea vizuri lakini wiki ya tatu yule mtu aliyekuwa ametupatia hiyo kazi hakuleta pesa so mzee hakuwa na pesa ambayo ni ya kunilipa na nikaelewa siko na nimekosa fare kuja mpaka Zimmerman nikakuja na Monday tukaamkia kazi but on Monday yule tajiri akafanya vizuri akaleta ile pesa na mzee wangu akaweza kunilipa na ni kwa sababu nilikuwa na to bills siko nimelipa hiyo week so nilipopewa pesa on Monday nikaenda nikajadiliana na mke wangu na nikampatia ile pesa nilikuwa nimelipwa na tukalipa bills zikaisha ikabaki tu ya kutoanga ya fare kwenda na kurudi nikiwa natarajia kwamba on Friday saa hiyo ilikuwa on Monday so nikawa natarajia on Friday nitapata pesa nyingine but unfortunately Friday ilipofika ile tajiri pia hakuleta pesa na mzee wangu hakuwa na pesa so ilipofika ni jioni mimi sikuwa najua kwamba hana pesa juu sikuwa najadiliana na yeye sana mambo ya pesa venye kumekuwa mimi nilikuwa nimeenda tu kufanya kazi ikifika ni wakati wangu wa kulipwa nilipwe lakini ilipofika ni wakati wa kufunga mzee wangu akaniambia kwamba tajiri hajaleta pesa lakini akaniambia ni kwa sababu alikuwa amenipatia pesa on Monday alikuwa na expect niko na pesa bado lakini kama mimi sina pesa kaniambia hata yeye hakuwa na pesa isipokuwa pesa ya kumtoa huko mpaka Zimmerman so ile kitu alifanya aliniacha tu hapo na baada ya kuniacha mimi sikuwa na otherwise na ni kwa sababu ile nyumba tulikuwa tunafanya renovation huko ndani
ilikuwa inafungwa na kukua kunaishi watu. So mimi nilitoka tu hapo nje, kuna bus station hapo. Na kuna hii shedi ambayo inakuanga ya watu passengers kukojia gari. So mimi nikakaa kwa hiyo kiti. Na ni kwa sababu ya uchovu niliokuwa nao na njaa, ni kwa sababu saa nyingine ulikuwa unajisacrifice ukose kukula at least ukifika kwa nyumba mkule na mke wako. Mimi nilipokalia hiyo kiti nikaanza kusinzia na nikapata ya kwamba nimelala. Na nilipolala nilikuwa najisikia kitu saa nne hivi. Nilipojisikia saa nne nikajiuliza sasa niko mpaka ngong na mimi naishi Zimmerman. Nitafanya aje mpaka nifike Zimmerman? Nikaona the only thing naweza fanya, naweza tembea all the way nikuje mpaka mahali nitachokea, ama nikipata tu mtu wa kunisaidia well and good. Although pia nami ni wale watu kabla nipeane shida yangu na kuanga tu nimefinyika zaidi, upenda tu kujifanyia tu nipate ile kitu nimepata. Nikaanza sasa safari. Nilipoenda mpaka karibu kitu saa sita ikafika mahali tena nikachoka, nikakaa chini mahali pengine na nikatulia kiasi. Baada ya kutulia nikaamuka tena nikaanzia safari. Sasa hiyo nimeteremka, nimepita inaitwa kutoka Gong Kiseria, nimepita huko. Na ilifika mahali nikapatana na gari la polisi. Nataka kujibu lile swali liko umeniambia nijipataje gerezani. Na nilipopatana na gari la polisi likuwa limesimama. Kapita pembeni, nikawaona, siko na shughuli, ni kwa sababu mimi nimetoka tu kazi zangu, niko na stress zangu. So nikawapita tu. Kuwapita, baada ya hatua kadhaa nikaona wamehakisha mataa. Na baada ya kuhakisha mataa kuangalia nyuma ni kwa sababu kulikuwa na giza, nikaona gari linakuja. Nilipofika mahali niko walikuja kama amenitolea buduki, kiniambia lala chini. Na kawaida tu ukiambiwa hivyo na unaona ni polisi inabidi tu na unalala tu chini. Nikalala chini, kaanzia vita toa hao wengine mlikuwa nao. Sasa mimi nashindwa hao wengine ni akina nani? Mimi nimetoka kazini, tuliachana na mzee masaa kadhaa yaliyopita majioni. Ni watu wengine hao gani naambiwa niwatoe? Na ikafika mahali wakaniweka katika gari lao. Baada ya kupigapigwa vita nikawekwa katika gari lao. Na nilipoingia katika gari nikapata huko ndani kulikuwa na vitu walizokuwa wameziweka. Kuna baisikeli zilikuwa huko ndani na vitu zingine pia. Na nikaambiwa kwamba mimi na wengine ambao wametoroka tulienda tukashika wazungu tukawapiga huko Gong Forest, yenye hata siku nimefika hata leo sijaienda, ati nimeenda tumepiga wazungu na tukawanyang'anya hizo vitu. Na nikapelekwa mpaka station, na nilipopelekwa station nikaambiwa ya kwamba asubuhi yake tutaenda nitoe hao wengine niliokuwa na wao, na pia nitoe buduki mahali zenye tulikuwa tunatumia. Jambo hilo likanitatiza sana na sikuwa na kufanya. Ni kwa sababu sasa nimeona kama dunia imegeuka. Mimi mwenyewe sina pesa, nimechoka, nimetoka kazini, sijalipwa, hakuna simu, naweza ambia mke wangu mahali niko, hajui hata mahali niko. Niko gereza, hakuna mawasiliano yote. Na nilipofika huko ndani nikapatana na watu, na baada ya kuniuliza nini nimekuleta nikawaambia, na wakawa kinionea huruma sana na wakanipatia mawaidha venye naweza fanya. Na baada ya kunipatia mawaidha mimi nilionelea heri niondoke tu hii duniani, kwa sababu masaibu yamenianza na yamekuja na mawimbi ambayo singeweza kuyastahimili. So ikawa asubuhi yake maskari walikuwa wameniambia watakuja niwapeleke mahali hao wengine wanakuanga, na pia niende nitoe silaha. Na walipokuja asubuhi wakanipeleka mpaka Gong mahali walikuwa nafikiria labda silaha ziko, na nilikuwa nimeamua nikifika huko kuna mahali nilikuwa nimeambiwa nikiwa hapo cell ati huko kwa mlima
kuna mahali hamwezi pitana mkiwa wawili, mkiwa hivi mmoja hapa mwingine hapa, lazima mfuatane kama mmoja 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 hivi. So huyo mtu alikuwa ananiambia ni kama alikuwa anajua huko, so akaniambia mkifika hapo ni kwa sababu huwezi kuwa mbele na huwezi kuwa nyuma, utakuwa katikati. Wewe shika mwenye atakuwa mbele yako, mrolu na yeye itakuwa kama 40 foot. Mrolu pamoja. Mrolu mpaka huko chini. Yeye hako anataka nikufe. Lakini unajua sasa yeye hana uhai ati ama atachagua huyo ndiye atakufa ama huyo ndiye atabaki. Lakini alikuwa na ni kama alikuwa ananisaidia ati tukiroll kabla tufike chini ati hata pingu zitakuwa zimefunguka na mimi nipate nafasi ya kufanya nini, ya kutoroka. Na ikawa kwangu ikawa ni mawaidha mazuri, lakini unfortunately haikufanyika. Walipokuja asubuhi wakanichukua, askari mmoja akasema hapana, hatutashinda tukienda huko. So yale nilikuwa nikiwaza na kuyafikiria hayakuweza kufanyika, na ikabidi sasa niende nitoe wale wengine. Nikashindwa sasa nitatoa wapi, lakini kuna mahali nilikuwa naona hapa Kamae zima maana hapo kuja, kuna mahali nilikuwa naona hapa kiuzo wa changaa. So nilikuwa nimesema mimi nitatoa, nitaenda tu niseme ndio hawa. Na ni kwa sababu unajua mahali panapikwa changaa mkiwa na askari wanatorokanga kabla hawa. Saa mimi nilikuwa nafikiria venye naweza jisaidia, nikaa nikifikiria kabla hawa wale wakitoroka hawa askari wakienda kuwakimbiza na mimi nikibia pande nyingine. Na pia hiyo haikufanyika pia. Ikasemekana tu nipelekwe kotini. Na baada ya kupelekwa kotini sasa hapo ndio niliona pia ni kama dunia nyingine. Ni kwa sababu nilipofikishwa kotini, my friend, yule magistrate nilimpata, sitaki kutaja jina lake, lakini iko hivyo, ni kwa sababu pia kwa record iko hivyo. Kwa kawaida kesi ambayo nilikuwa nimeshtakiwa nayo, baada ya kukaa nilikuja kujua hufai kupelekwa kotini na ufanyishwe kesi, ama kesi yako ianzie hapo. Unafaa ukienda kotini upatiwe siku 14 ujitayarishe, upatiwe statement na hiyo process yote kwa ile kesi nilikuwa nimeshtakiwa nayo. Lakini ni although sikuwa najua, lakini nilipofika kotini, nilipoitwa majina yangu nikaingia kwa hapo kotini na nikaambiwa kesi yako inaendelea sasa hivi. Sasa hiyo bibi anajua, mama anajua? Nikiwa kule ndani, nikiwa kule kwa cell, nilibahatika kuona niko na namba ya mama yangu, alikuwa na simu. Zile za zamani, wakati huo zilikuwa zinaanza kuingia. Ni wakati gani huo? Ilikuwa mwaka wa 2005. So alikuwa amebahatika kupata kasimu tu. Na namba yake nilikuwa naijua ofed. So nilibahatika mtu nika, kuna unajua ukiwa kwa sale kuna watu wanakujanga kuwaona, kuwaletea chai na whatever. So nikaona mama mmoja, nikamwambia mama kuja nikusaidie. Baada ya kuomba basikali ruhusa, nikamwambia nataka ufanye hivi, nikupea namba uende unipigie, ambia huyu atachukua, mwambie niko mahali fulani. Na ripoti ikamfikia mama, akaenda hapo kwa booth. Wakati huo ilikuwa ile booth, akapiga simu na mama akakuja. So kabla nipelekwe kotini, mama alikuwa amejua nimeshikwa, na akauliza anaweza fanya nini ili nitoke, lakini ikakuwa hakuna kitu angeweza kuifanya. So nilipopelekwa kotini, nikaambiwa ya kwamba kesi yangu itaendelea. Mimi kwa maisha yangu sikuwa nimeshikwa. Mimi kwa maisha yangu sijaisimama kotini. Mimi sijasoma. Sijui process ya kesi inaendanga namna gani. Lakini nilikuwa na kuru kidogo kotini nikuuliza swali. So nikaambiwa nikae chini nitaitwa. Nikakaa tu hapo chini. Nikawa nikisikiliza nisikie kama kuna venye naweza pata knowledge, venye naweza fanya hiyo kesi. Lakini sikupata. Lakini nilipokuwa nikiangalia pande hii, nilikuwa naona wazungu wawili. Na hawa wazungu sikuwaona, hata sikuwafika kotini. Na ilipofika zamu yangu nikaitwa, nikaambiwa Crispo amka. Kesi yako inaendelea. Kiongozi wa mashtaka akaamka, sikuwa najua ya kwamba ni kiongozi wa mashtaka. Nikaona tu mtu ameamka. Baadaye baada ya kukaa ndio nilikuja kujua naitangwa kiongozi wa mashtaka. Akaamka,
akapeana maneno yake, huyu alishikwa usiku, huyu alikuwa amepiga wazungu na akashikwa usiku wakiwa anaendesha baiskeli, baiskeli ndio hizi. Na alipopeana habari yake nikaulizwa ni kweli ama ni uongo, ni kwa sababu niliambiwa kwamba sijui mnamo tarehe ngapi katika Gong Forest tulienda tukashika wazungu tukawapiga na tukawanyang'anya vitu zao, mimi na baadhi ya wengine ambao hata ni robbery and violence. Exactly. Na ni watu wengine ambao hata mimi sikuwaona, hata koti haikuwaona, maskari hawakuwaona, hata mimi mwenyewe sikuwaona ni akina nani nilikuwa naambiwa, lakini ilisemekana ya kwamba nilishikwa nikiwa naendesha baiskeli. Ah, hata nikajiuliza naye baiskeli mbili na ziendesha namna gani? Na nakumbuka nyuma kidogo tu niliposhikwa nikawekwa katika hiyo gari, kuna askari alikuja akaniambia kwamba nikiulizwa niseme hizo baiskeli ni zangu ndio niweze kuachiliwa. Nami nilipoingia sasa station, nilipoulizwa baiskeli ni ya nani, ni kwa akili zangu tu kidogo kwa sababu unajua pia mtu hajasoma pia sikuweza kusema ni zangu, nilisema ni yangu yangu. Juu nilijiuliza baiskeli kama hii kweli inaweza kuwa ni kijinona, na nilipo mshahara wa 300 baiskeli naona ni atuma 1000 nitaweza kulipo kununua baiskeli kama hii, itaonekana kabisa nikasema ni yangu yangu. So kesi ilipoendelea nilipoulizwa kama ni mimi nilikuwa nimefanya, nikasema hapana sijafanya. Sasa kesi kaanzia, ni kwa sababu kesi ni mambo mawili. Kesi inakuanga kuna mmoja anaongea ukweli na mwingine anaongea uongo. Kweli. Na ndipo jaji ako pale ndio sasa aweza kuamua ni nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo. Although saa nyingine ni kwa sababu unajua pia jaji si Mwenyezi Mungu, na hawezi ona roho yangu, hawezi ona roho yako. Saa nyingine anakosa kuelewa. Ni kwa sababu labda anatumia ile sheria na unapatana na mtu hawezi jiongea. Na nikaona kidogo mzungu ameingizwa kwa mbao. Na alipoingizwa nikaambiwa nimuulize swali. Sasa mimi sikuwa ijua maswali ya kotini na kuanga namna gani. Niliuliza tu mzungu unaniona? Akaniambia unanijua? Akaniambia sikujui. Nikamuuliza akaniambia sikujui lakini ulininyang'anya. Nikachanganyikiwa. Nikamuuliza, nikakumbuka nikiwa sale nilisikia watu wakisema inatakanga unamuuliza hata nilikuwa nimewapea hadithi. Sio mimi. So yule mtu nilikuwa tunaongea na yeye akitaka kunisaidia alikuwa tu ameshikwa pia ni kwa sababu ya vita. Akaniambia mtu anaulizanga nilikuwa nimevaa nguo gani? Ndio yule anaweza sema red na wewe uko na black. Lakini yule hakujibu hivyo. Nilipomuuliza nilikuwa nimevaa nguo gani, akaniambia venye umevaa tu. Kabla ya jaji sina swali lingine. Nikaitwa wa pili. Nikamuuliza tu hiyo maswali mawili. Nikaambiwa kesi itaendelea. Na nikarudishwa huko nyuma. Baada ya kurudishwa huko nyuma nikaambiwa niende mpaka sasa Kamiti maximum prison. Maisha yakawa mazito kwa akili yangu na moyo wangu, ni kwa sababu hata gerezani mimi hata kutembelea mtu sikuenda kutembelea mtu. Siku hata na kuru venye gereza kuna kuaga. Sasa nimeambiwa niende mpaka gerezani. Na ugoje maamuzi wa jaji. Bado kesi bado haijaisha. Okay. Kuna sasa baadaye ndio nilikuja kujua process ya kesi. Baada ya kwenda gerezani hapo ndio niko sasa ndio nikuje hapo. Nilipofika gerezani nikawa nimechanganyikiwa zaidi, na nikaenda nikapata watu. Na nilipopata watu nikaanza kuwahadithia venye nimeshikwa, venye iko. Na wakawa wakinionea huruma sana. Wakaniambia kesi, kwanza mtu wa kwanza nilikuwa nikiongea naye alikuwa amekaa Kamiti remand, kwa sababu nilienda remand ukishikwa kwanza unaendanga remand. Alikuwa amekaa remand miaka 4. So alikuwa anajua mambo yote venye inaendelea ya koti. Akaniambia umekosea sana. Kesi kama hiyo hungefanya.
akaniambia umeuliza swali, nikamwambia akaniambia umekosea zaidi. Hungeuliza swali. Sasa hii tutafanya namna gani? Akawa pia na moyo wa kunisaidia. Lakini ikakuwa sheria nayo hairuhusu nirudishe kesi nyuma. Lakini kukawa kuna vile kesi naweza irudisha nyuma. Tunaongea tu na huyo jamaa. Akaniambia tutaenda, nikienda sasa kotini, nikapewa nirudi after 14 days. After hiyo 14 days akaniambia nikienda, niseme ningependa nirudishie wale walalamishi kwa mbao ili tuweze kuulizana maswali vizuri. Na tukalala hiyo siku na tukawa tukiongea ongea tu huko, pia mimi nikawa nikipata kaujuzi kidogo ya kufanya kesi. Na baada ya siku 14 nikarudi kotini tena. Na baada ya kurudi kotini nikapata yule magistrate. Na akaita majina yangu nikaamuka. Yule kiongozi wa mashtaka pia akaamuka akasema kesi itaendelea ni kwa sababu wale wengine walikuwa wamebaki wako kotini. Na mimi nilikuwa nimeamua nikifika hapo niinue mkono. So huyu kiongozi wa mashtaka aliposema hivyo, na mimi nikainua mkono. Nikamwambia yona ningependa ama ningeomba hii mahakama iweze kunirudishia wale watu nilifanya nao kesi, ni kwa sababu sikuridhika. Na ni haki yangu kikatiba. Nilikuja kujua pia ni haki yako kikatiba ya Kenya upatiwe, unafaa kurudishiwa mara tatu walalamishi. Ukifanya nao kesi usikie ujaridhika, uko na haki yako kuwaitisha mara ya kwanza. Usiporidhika uko na haki ingine na pia ya tatu, lakini uwezi kupitisha ya tatu. So nikainua mkono yangu nikamwambia hakimu ningeomba hii koti inirudishie wale walalamishi kwa sababu sikuridhika na wao. Naye ni kama alikuwa na interest na hii kesi, akaniambia hao watu, it was a special hearing, hao watu walikuwa naenda ngambo na hii kesi haiwezi rudishwa nyuma, itaendelea mahali ilifika, itaendelea. Na ni kwa sababu hiyo tu idea ni pekee ndio nilikuwa nimepewa, hakuna nyingine ningeweza kuongezea. So nikaambiwa kesi itaendelea. Mwenye alikuwa ananipea hiyo mawaidha akaniambia alikuwa anajua kutaenda hivyo, akaniambia nikisikia hakimu akisema kesi itaendelea nisikubali, nigonge mlango nirudi nyuma na kesi isiendelee. Na hivyo ndivyo nilifanya. So ikaonekana ni kama kumisbehave kotini, lakini kesi haikuendelea, mimi nikarudi na huko kwanza pande ya nyuma. Na ikairishwa, kesi ikairishwa. Na baada ya kurudi Kamiti nikawaeleza venye kulikuwa kumeenda na venye nimeambiwa, na nikaambiwa sasa utafanya hivi ni kwa sababu kesi hii lazima irudishwe nyuma. Kama si kurudishwa nyuma wewe utanyongwa hapa. Hii hapa unaongelea kuhusu shingo. Na hapa si utani na si mchezo. So nakwambia ni mfugo wenzako wanajua. Wanajua. So akaniambia afadhali nikae hapa miaka 4 na nihakikishe sijanyongwa. Lakini mimi mahali nimelelewa tu mtu, si kuwa mtu wa fujo, si kuwa mtu wa kumisbehave. So hata nikiambiwa, hata hii jambo naambiwa nifanye kotini bado nasikia tu kwa moyo wangu alinifurahishi. Lakini kumbe kama ningelifanya nilipuuza, lakini kama ningelifanya lingenisaidia. So ilifika mahali baada ya kurudi tena kotini nikaambiwa nisikubali kesi iendelee na isiendelee na isiendelee. Na huyu majesty akakuwa ni kama ako na interest na hii kesi yangu. Na nikaambiwa huko sasa ukitaka vizuri ni kwa sababu once unafanya sheria inasema hivi. Ukifanya kesi na majesty ama judge ifike mahali ya kufunge, hafai kufanya kuendelea na kesi yako. So nikaambiwa the only thing I can do nitaenda nitukane hiyo judge. Tunatafuta ile how we can separate na huyo magistrate. Nitaenda nitukane hiyo hakimu, na nikimtukana atanifunga. Na akinifunga ni mwaka moja ama miezi tu. Alafu the moment amenifunga yeye ataondokea kesi yangu, na mahali nitaenda nitaanzia kesi upya. So ikafika mahali wa kwenda kotini, na kumbe na yule hakimu anaangaliaga tu, anaona huyu ni kuambiwa anaambiwa tu. So ataku mtukana ila namtukana na mtukana tu inatoka, lakini kama itoki. Akasikiliza akaniambia kesi yako utaendelea hapa kijana, acha mambo mingi hapa hapa. Ninajua venye unataka.
So ikafika hapo nikafanya kesi hapo. Na nilipofanya kesi ikaisha. Nilifanya kesi almost 2 years nikikataa bila wakili. Sikuwa na wakili, hata singeweza kuafford wakili. Na by that time wako wanalipa pesa mingi, walikuwa wanalipa, I think nilikuwa nimepata moja alikuwa analipisha 25,000. Lakini singe afford. Juu hata huko ndani tishu kuleta. Mama yangu alikuwa saigina na kuja mungu. Kutoka isiri. Anakuja na lala. Zima mama yangu alikuwa nakaa hapo kwa West. Asubuhi ananiletea tishu mbili na sabuni kipande. Ni kwa sababu pia naye maisha ilienda yakakuwa mazito. Na ni kwa sababu mimi kwangu kwetu ndio kijana pekee. So yule mama aliyekuwa na matumaini makubwa ya kwamba kijana yake atakuwa ikaa sasa yamekatishwa. So hata kama hata yeye pia akawa na hofu, kazi ikaisha yake, hakuweza kufanya kazi. Hata nyumba, niseme hivyo, ilifika mahali alikuja huko akaniambia mpaka nyumba yake sasa hananga hata nyumba ilifungwa, alikuwa analala nje. Lakini nikawa najipa moyo tu. Although pia ukiwa huko uletewe habari kama hizo ilikuwa unavunjika moyo zaidi. So, na bibi saa hiyo yuko wapi? Anakuja kuti? Bibi alikuja. Na tulikuwa tumebarikiwa na mtoto mmoja. Na baada ya kuambiwa venye kulienda, alikuja huko gerezani. Na ni kwa sababu pia si kwa nyumba yangu kulikuwa, I think kulikuwa tu na kitanda na kiti. Hakukuwa na vitu mingi na alikuwa msichana mdogo pia. So simlaumu sana. Alipokuja akaniambia maisha yamekuwa mazito, mahali nilimwacha kwa mama yangu naye hana kazi. So akaniambia ataenda kujitafutia. Na nikamruhusu. Baadaye alienda akaolewa. Na yake ikakuwa imeisha hivyo sasa. Na niliporudi kotini baada ya hakimu kukataa ku withdraw kwa kesi yangu, walalamisha wengine walipokuwa kisimama, mimi nilikuwa nakataa kufanya kesi na wao. Na ikafika mahali sasa hakimu akasema hii kesi imekaa sana, ameonelea iamue venye iko, na hao wengine watafanya, watatoa ushahidi wao hata kama siko. So wakatoa in my absence. Na ikafika mahali ni waamuzi sasa. Waamuzi ikapatikana. Ikafanyika. Na ilipofanyika nikahukumiwa kifo. Na nikaambiwa kwamba niende huko gerezani. Na nilikuwa nimeshtakiwa na akaunti mbili. Watu wawili yani. Nikaambiwa ya kwamba ilikuwa imeandikwa moja ili huwezi uliwa na mbili. Atakupia, atakuwa amekosea katika sheria. So akaniambia kwamba utanyongwa na moja. Na in case hii ya kwanza ikikaa kama haija nimalizia vizuri, hii ya pili inaweza nimalizia. Ya pili sasa inaweza nimalizia. So nilijipata gerezani hivyo, ndugu yangu. Yes. Sasa gerezani huko maisha ilikuwa namna gani? Kijana kutoka nyumbani, an innocent boy. Maisha young man. Maisha yako rahisi. Maisha yalikuwa mazito. Na mimi kwa hiyo miaka nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimeshikwa nikiwa na miaka 21. Na hiyo nimekula shida. Kabla nishikwe ni kwa sababu saa nyingine nilikuwa nakosa chakula, tunakula milo moja. Lakini siko hii experience shida katika maisha yangu kama yale niliya experience katika gereza. Na sana sana ya moyo na mawazo. Ni kwa sababu pia kukaa mke wangu akakuja akaniambia ya kwamba ameolewa. Hiyo pia ni kifungo kingine pia. Mama yangu anapokuja na kuniambia kwamba hana mahali pa kuishi, hana mahali pa kukaa, pia ni kifungo kingine naongezewa. Kweli. Na nilipohukumiwa kifo, ile block tulipelekwa huko hatutokangi. Mlipelekwa maximum? Maximum prison Kamiti. Na hamutokangi nje, hamujaruhusiwa kutoka nje. Na hata wakati mwingine hata kwenda kwa choo ulikuwa unapelekwa tu, askari anakuangalia tu juu ilikuwa inasemekana ni watu wale wabaya kabisa katika dunia hii. Na kwangu ikawa ni mzigo na inaniremea zaidi. Lakini nashukuru
Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu siku moja nilifikiria venye naweza jitoa uhai. Commit suicide. Ni commit suicide? Mm. Niondoke tu. Niliona mimi sina manufaa yote, sina maana yote katika dunia hii. Mm. Niliyekuwa nampenda yuko, mama yangu ndio anakula shida. Na ni kwa sababu ya kukaa huko na kuna kitu mimi nasemanga. Mm. Unaona mbwa? Mm. Mbwa si tunafungianga mbwa ndani? Mm. Kwa nyumba kweli. Ukifungulia mm. inatakaa ukifungulia. Mm. Ikiona mtu inatakaga kuuma. Ehe. Mwisho jiuliza ni kwa nini? Sijui. Inafikirianga unataka kuishika iweke wapi? Rudisha ndani. Si ati inakuanga mkali. Mm-mm. Mbwa ni ile ile tu. Yeah. Lakini iko na ile asili ya kukaa pale ndani. Mm. So ikiona kila mtu inataka mm. kumuuma tu juu. Ikiona mtu anamkaribia inafikiria huyu anataka kunishika niweke wapi? Ndani tena. So nilipokuwa huko ndani pia nikawa nimeshikwa na hiyo ukali na uchungu mwingi katika moyo. Mm. Na nikawa pia unajua pia nakomaa tu. Mm. Miaka isimami inaendelea tu. Mm. Nikawa nimefikiria kujitoa uhai. Na gerezani ni ngumu kujitoa uhai. Mm. Lakini kakuwa nimepata akili zingine baada ya kukaa na hao watu. Tunaongea sana. Nikaona bini ya kujitoa uhai. Mm. Na nikashukuru Mwenyezi Mungu. Unamshukuru kwa kujua bini ya kujitoa uhai. Nikajua. Nikafanya hesabu zangu. Sasa nimeanza kupanuka hata akili. Unajua pia shida inafanya mtu apanuke akili. Mama yangu siko nimemwatia shamba ati anaweza nizika. Mm. So kitu ya kwanza nikatafuta kaburi. Jisitaki kupea mama yangu mzigo. Mm-mm. Nikatafuta kaburi, nikafanya survey, nikajua Langata ilikuwa inatoka 1013 by that time. Kuna jamaa rafiki yangu tulikuwa tunaomba naye. Wakati huo nimeokoka, nimejulishwa katika mambo ya Mungu lakini bado sijaingia deep. Au mzigo, unajua kuokoka iko mbali na ile unayopitia. Ni kweli. Ni kwa kuokoka haimaanishi ya kwamba uchungu utapita. Mm-mm. Na ni kwa sababu hata huyu mzigo hata huyu mtu alisurubishwa na Yesu. Mm-mm. Siyali mbua takuwa na ya paradiso. Nkweli. Lakini siyali alisurubi, hakuasha kusikia uchungu. Hapani. So hata mii baada ya kwa uchungu ilikuwa tundani. Mm. So nikapata binu ya kujitoa uhai. Mm. Na nikajua kaburi ni 1013, kuna jamaa tulikuwa tunaomba na ye. Na nikamwambia kwamba nimepata wakili. Na anaitisha 1025 na niko na 1012. Yes. Akakubali kunipatia 1013. Na ni kwa sababu kaburi. Na hakujua na ni kwa sababu angenipea huko. Mm. Na hakuwa nazo huko. Mm. Alipoenda kotini akafanya mpango na mke wake. Mm. Na akakuja akaletea mama ile pesa 1013. Mm. Mama alipokuja nikamwambia hiyo pesa aniwekee vizuri. Mm. Nitamuongeza nyingine aniwekee wakili. Mm. So kitu ya kwanza nikajua nimepata kaburi. Mm. Jambo la pili saduku. Mm. Sitaki kumpatia mama mzigo. Saduku huko kuna workshop. Mm. Na kuna watu walikuwa wanafanya kitu inaitwa hobbies. Hobbies ni baada ya kufanya kazi ambayo serikali imekupatia, mlikuwa mnapewa nafasi ya kutengeneza tu vitu tu. Unaweza tengeneza kale ka kitu unaweza taka na ulikuwa umeruhusiwa pia kuuza. Mm. Ni kwa sababu amefungwa. Mm. Na nikapatana na jamaa mmoja aliyekuwa rafiki yangu. Mm. Alikuwa anakuja huko sana. Mm. Sisi hatukuwa tunatoka. Mm. Na nikaongea naye nikamwambia nimepata oda ya sanduku. Mm. Na inanunuliwa vizuri. Mm. Atengeneza mara moja. Mm. Twende tuuze. Mm. Na akaanza kutengeneza. Mm. Na measurement nimwambia huyo mtu apime kama mimi tu. Siko nimerefuka. Hiyo ni coffin. Coffin ya. Na akaanzia kazi. Mm. By the way. Sasa nimepata kaburi na nimepata saduku. Mm. Mabakisha nini? Mm. Kifo sasa. Ah, picha. Mm. Picha ya kuweka kwa kaburi. Mm. Kuna askari pia alikuwa anafanya kazi ya photography huko. Mm. Na akanipiga picha mzuri. Nikamwambia nipige picha nikubukange nikogo. Na akanipiga picha. Kubwa tu hata sijui kwa nini nimesahau kukuja nayo. Niko nao mbaya kwa nyumba. So nikajua frame haitakuwa shida. Frame tamia si unaweza kakea frame. So niko na kaburi, niko na saduku, niko na picha. Kifo sasa. Nikutafuta. Mm.
juu kule pia kupata kitu ya kujitoa uhai ni shida. Mm. But nikakuja kujua hii kuna workshop huko, hii dust ya kukata chuma. Yes. Sadiru unakata chuma hiyo dust. Mm. Ukikula inakumaliza. Na nikajua it is only thing inaweza nisaidia. Na haipatikani. Juu wanajua hivyo. Wale wanajua. Lakini nikawa nimeongea na kijana mmoja tu. Na akakuwa akakubali kuniletea. Na story sasa tukakuwa nimemaliza mambo ya kifo. Sasa nikugoja siku. Mama nilikuwa nimemwambia kuna saduku, lakini sikumwambia ni saduku ina gani. Kuna saduku atanichukulia aende aniuzie. Picha nilikuwa niweka kwa hiyo saduku. Sasa nilijua tu akishika saduku na mimi hiyo siku naelekea, nilijua tu hawezi uza saduku. Yes. Nimekufa. Na ataenda kununua saduku ingine. Hey. Na nilikuwa najua pia kona pesa. Mm. So nilikuwa nimepanga hiyo. Mm. Siku imwambia mpaka leo. Kuna siku nitoa ushuhuda kanisani, nadhani alisikilia hapo. Yes. Na hakuwa iniuliza tena mpaka leo. Kwa hivyo nikapangana na yule kijana na akakubali kuniletea hiyo dust. Yes. Na Mungu naye akakuwa amenisaidia sana. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinipenda tu hivyo tu. Mm. Yule kijana alikuwa ananiletea dust ikaibiwa. Sijui alidhani ni chungu ama nini, ikaibiwa ikawekewa mtu mwingine chakula akakula na ikamletea shida. Alikuwa anatibiwa Kenyatta. Mm. Although si kupenda kuexpose hiyo mambo sana ni kwa sababu. Mm. Na kwa hivyo kifo kwanza ikakuwa imeondoka. Mm. Hizi zingine ziko tu. Yule mtu alikuwa anitengenezea saduku akapigwa transfer. Sasa nimebaki na pesa ya kaburi na picha.